Assalamu alaikum, watukufu mbunga matangazo ya RTS Rwasule makati kawaida ya sumalishane taarifa habari ya usiku. Emakati rizambayo yanu zehazi zanki bazireje dingoni hasiba bundu wade wa coronavirus urema ulemengu. Unmoroni umahuzaji wa heshindo shavolo volongo wa nshio udziro wa umhuzu zimaduli za hawa armu wakati kaaonge kurubiao umwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati kawe mashababi uka haruma midezo ama haurenga zehadhari za ujipukani ishano wade wa coronavirus wazia midezo haustehi satwa ya tolo ni madhamana ya kauzia imitanganyi hobadzima ili wandu wajihifadhi. Hamidi Ashata Madi ni mapicha ya Ahmada Mbaraka. Hunu shindo ni shavolo volo ihawa ya huwa chuzi kiti nyangu habo ya uka ranzi eze hatu hazirengwa ili utini ya baho uwadi wa coronavirus baadhu za maduhuli za shahula ngazila lao homzilwa wahema josho eze plash nize mashuhuli marchake tuenda hata maana ridoho ridoho hama josho retoloa rejare huzemba sharibo abaka tutuwa nantamba mrungari kontuwa ya buhatabo maharibi wanrungwa zilo imana wafanya halio wanrungwa zilo no hasibabu do wade unu hato wade ziye ngarjo rejeo shindo ni kikawaida uwahe sharibo bao kwa jala wa hobaoni sharibo kashitula wa hamande heli ya lazimu shilawe hasibabu do wade unu nungwa tabi hawe hale wakaundu harumwa imidezo ya linu. Ijo lazimu wena mbra kenga si harumwa haiba na mnatazila. Sherbuka chitu wena mande heli ya lazimu shilawe. Kabati mashuhuli, kabati atangongweka wo. Gazendele yao basi sharboshi dobloke nisho. Harumwe bavu ya mpajini wakazi wajuse zituwa hasababu ndo mrengwa nadi wa humwenje. Nungweka wireje za dingonizi haziza hao za waruhusu wa kingi ya maensha ya usiku. Said Ibrahim hafanya utasi habari. Umrengwa daima wa humwenje, ngozi yao hazizi nji ya lazimu zifanishihe. Mahsus la haruma zihazi za soduri ikao, wao kwa jufanya eka humwenje kwa jaja. Nao, kwa tushinda wa hunda ikutia hao, habu humwenje utiyo. Le shirika la humwenje Sonelec kwa tushinda wabeha humwenje haruma le bavulampa jini ekati mpaka saa 12 uhonda minui. Humwenje enamna ujao ngojao haruma hamala wama paskwewe sisi mafundi ngaramba unda bozinji no tuhuwenze hatu. Mana gabonza ya zinji ngojoka haruma makatire nila haruma tumu na ulezi ya munga zumbra jitahe ajiprepara ntida vaha na munga zumbra jitahe maisha dayanu. Na we mashaka tukiri hasabu do mwenje. Na furi iritawa sisi mafundi iritawa rumaze jamaa hasabu dizahiza walo lotu ubenza. Emana umwenje ngojao si uzweri ya boyu ulawama. Kora nzibo tasi hata rinde hatu wazweri. Kaba tujamba mwenje rafanya mbaha zina huna mendura hala. Ya bo usiku mungu juhende huo nzee hawa hafanya bizahazi zindwa jina. Si wandu wa hazi za mihono zinji. Zaza wandu tijati zunji laba na tomuso ya mwenye jarimana. Amba baba hintutai hazi antaru maperte na bala hawahani kama pisa tuule materiali. Efundi wa soduri woi, ikao hahuluzi nru ya jia fanya ihazi katushinda ya zifanya. Na ye, gujihunro haruma ifardwi ya ubalazi la zinru ya hula hausi hamoroni ili ende ya fanya zihazi ahuta ya hunde ya lamakilina ya hae. Sika ufikiri ya ukabano risarivono nukubwa reja ilingoni hasa kudomanje unu. Alafu ngambona ungono izu mazinzi kabano. Si muda ni moshe kila kazi si muda ni fanya hazi hunu. Na mdokari tena nziruwae wenda ya moroni tena. Na ikodi hona hulia. Alafurjari ni kwa tama ya ukabanu risari vono. Nukumu risari jayi dingoni. Karisu jwabanu katika ofisi nije. Karisi kiti hao hauka karisu ele waza barindi ni. Si wanruambaji ni kamili. Ngari ni kwa umwe nje rangusa kumena mbiliza maribi hata saane. Bahekar kwa shele gari ngari si hao moroni. Ranguza hajula hambu. Ngari wono umwe nje huwasuli hata mpaka zilbaju. Ebanu rasira awe tafauti hindi. Ebanu wongwa libao menji karsu liba. Abanu mwenje wa hatu mbaji nunu wabure. Uwa haongwa libao mapesa. Karsu lewa za lugana mnazibira. Hele suala linuwilo la humrengwa nadi wa mwenje. Eli wali wa hebavu ya hama hame mbanku. Amshirikiano ne mazefu ya miji wa hebavu yanu. Wauna na zensi uza mwiso zinu. Ili wadisi wadzima. Jumale suala la humrengwa nadi wa mwenje. Harumu imbabavu ya hao. Said Magaga hafanya mtasi habari. Badria Said Omar harumu amelezo zaidi. Waka wenji emadhamana wahile bavula mahami na mbanku, iho prefekturi ya mbanku, ili ufikiria ili suala laho mwenji harimwe mabavu yomaili. Nao ngwa tahao mwenji wadaima harimwe mabavu yanu.
kairika lewo e problemu iliyo ndio baina ya mama Kamil nemba ku na Sonalek rano kalewo baje mwenje kubakisha mbeni wa dahula halafu wanu waloba vanu kwa jahuna mbaku kwa jahuna baje ba kumari baina hema raia wao yote muhimu hatu muhimu watu lokaya imaraia wakipati mbaka ngabo mwenje kubalia mahame wasume mbaku ikaka vati njoka amalu wakati mabatukana Udwa maana raniki wao wahusu lebabula mahame na mbaku harumwa mwenje ehika omwenje nguo otosha rumie oto rumirwa harumwa mbaku maini Ika kautsi otosha, abo kaina ujua, okay, hama babuzima. Izo honga mnyakine ukaima dhwamana wahangu, izo leza mbiyo wazendelea o, nusuri hifu, nuzima, nubamweja, wahema babu yonti pia. Ima dhwamana wahema babu ya nyuma ili, kwa na uranti eze jitihadiza hao, ili omwenje uyene harumwema babu. Masula ya hamukao, wahema asharaf ya omwenje, harumwema babu ya nyuma ili, kati mema, wahlani ike warabi ukaengu aro hao, ndio nana nema kwa maana wa juu wa Sonolek ili wakatushauri wa mahame na wa mbongu wa kalima maisha ya haina siku yake na mwenje wa wangu wajue maisha ya wajibu haina siku kama mwenje kwa wangu wale bafula hatu ndio na direktori mzima linayema bafu kama hili shali tike nusu ya ile bafu baya kuna watunji ya umani wa ile bafu lino baadhi na baadhi wa jimane ni sababu ndio mwenje wa daula haina mzima ya. Etambu ya mwenje irene hasu aladziru harumwa yensi, nongo irejezao yensi dingoni. Mvasa ya waitangrifa habari wanruwa kao jitole ya hautowa zida mzaha hao ilido saidi wa uwade wakano utajifu. Wajitekeleza hula pitali el marufu zanti uza mwiso zinu ili utekeleza msaada unu. Inu namna ya utaha wa huyu uwade wakati wataha watilo zidamu. Ahmed Abdala Hussein na Ahmed Nasor waka hadhir hadi jamuri harumwa melezo zaidi. Umbrango ya jamu nga ujo uruhusu uwarumishi wa himbawa ya ufanya tabuhithi ya jamu ya heredi ya hula dzihiru la elmaruf waendeleye neze haziza hau. Umsaaja wa utuwa jamu nguo muhimu hawa katikau lijahulinu ngilo na umutajifu wa jamu ili uhui yesui haya huwa kazi. Emaraia ngewa mjanema jesha ukayanga joke wana majeshi. Wohuja kikawaida wajua renge damu donc elle va lancer un message particulier waje haukaya aeze stock yahunu el maruf ngihambrani armokati uno na boye besoin yoka inji armokato hetsu abangenga rombao ukaya henim rujoshe message yaje el maruf wamechanemba medevol wajua renge damu imadhamana ngwa utajia uhai ni mru ya saingi ya damu hafainda ya Yesu haya huwa kazi. Idara ya shirika Moroni Terminal ikubali madai ya warumishi wa ile shirika lino ili wana nomzi yohazi zendo wandisa ya hoyabira no wanrohazi wanu wakabtsaha ze namna za hao zafanya hazi zidoka na ziliwa zilinganao neze hazi wazifanyao. Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar ndi na tasi habari maelezo wazima na Sofia T. Ibrahim. Mwelewano parihani habaina ya hema dhamana wa Moroni Terminal na wanrohazi wa hao baada mahadisi menji waendelea nayo. Owarumishi wanu wakawahabi iliuzia hazi. Hapo ikao, owangozao ya Moroni Terminal kwa jastehi bandhu ya mashartu ya ufanya hazi ya hao. Baada mahadisi ya madhamana wa hesendika ya huwarumishi wa Moroni Terminal waone saisha tungeza warejeyo harumwa ze hazi za hao. Ri hunda na mwelewano anto atsina direktorat haelewa ukaya ngebidio rireje riketsibadzima donku sukuwa juzi rikanti le 13 rilana na mafuna akakwasi nukto tukayonti ya batikubali hulio ni madaira kaneso ni watu handani rikahanza poro harumwa zinu deportement kao dorfanyo hazi surtu hazi za masihu waenezwa mwenje ya bili ngabu wananyasi kao hundwani ajali kao alata nusu ya hezu yungo zao zombu hezu yungo zao ya raru rikahanza anenga samkonsu hino ambao akorda antropleza akorda tabisma donku akoriyo kajaka uvirili wanro donku thamana hatu wakubali kanga hatu dungana nro homkonsu
yararu rikahanza revalorize dialog social esavdere hineni yadori kubali katika rimutsa hao akasema tajasi naye akubali yadipari kanzimari hadisi akangar lokaya basinam konti au kwatizi johenda omrejei hazini wa huarumishi wa Moroni terminal ngojo sahilisha zehazi haruma yeporo ya Moroni nangejoro ali ya marunda mema hawikao yepor mengoni mwezi kubasaua yankiba ya heyenti omzio haziunu ujoka urejeza dingoni yankiba. Baadhi ya wakazi wa mji wa Ntaweni wafanya hazi za ulozi. Na wengine hao utaua wafanya ulozi wa Ngalawa, Rahano wa Vedeti, binti Mhaju na mapicha ya Ibrahimu Mkababu. Riwaswili haruma wa mji wa Ntaweni mahalani kao risuali, mdambo wa ni Mhaju hulawana nezi hazi za hahe za ulozi. Haone sauka, inuti hazi nyangu nionga ya nzao mvu na ankili. Okayali wewe akili ndio ifanyo hazi. Shikati tani fanya hazi heza mvu abunga miharu hatwali. Kayanga mjwata ndetse ro safi kaunge kawe injira hanami. Okatsula dimuni rumeleza mvu bai. Shangela dimuni rumeleza mvu ne akili. Okayali njo hishini. Kati tani rumeleza mvu bai. Abunga inshindao. Silemewa ni profita yi ni hundu bure. Ritana bahi ukazi ngala wangi zo zinjira hana zevedeti. Oliho mdambwani. Zinu hasibabu ya uka, uwalozi mabani hahe, kwa tina zenchida za wende savedeti, hawa katika oe mashababi kwa tushuhuli hani hazinu. Zavedeti, mime ngonu mwa wakana, shamalu rezmaba hanga mwono, mashababi wali wabaha kwa tina hamu ya hezemeli. Nasiro na hamu ya hazo mnungo nukaha lemewa, kana ushidafanya hazi. Shabani, untule mevuo zula, nule mevuo hae mazofiru wazibali, hondo wa mangi. Wakayanga wakanizo hamanga wakavala ikawulizi wa mdumoroni ya baliende zahe. Kaketunda shoferi. Kavutai ila ilo vala. Ya mwenye haya mizanti. Uwo shoferi. Watoto wala vimu warenge hazi ya vedeti yaba hawa lontawe ni kwa tuhanza. Mwengo ni mweza na za muhimu harumai hazinu delegashi. Walozo wenji ya banga rafanyu hazibu masiu. Wakanga sina makia gashi ya wakatunda hazini. Gabo wa vedeti. Gabo wa ngalawa. No wangalawa ongoro miau gashe masimu harumangala mengo miili mengo naya zilo yabo shabo ina mungu nzarumie gashe ngoti yu haruma itaya unihao makati menji uwalozi ujihunda haruma tambu hubaharini hasibabu maluja madziro na upepo. Baadhi ya walimaji wa mji wa Bahani wafanyawe hazi ya ulimaze tomati. Zinu baada misomo wa hondana niyo na wafanya hazi inu ya humlimoze tomati. Na holi hondao, zi hazi inu nge waruhusu wa kingi ya imaisha hao tibahi wa sumesa uwana. Amarasa ya nariashe sauti ya binti Mhaju. Diniridha ya uhuza legumu wa jau ya mlimaji. Harumaishi ungashinu hawala tomati. Chandi sarumensa hankavu. Sijatandisa huulima halafu wakati ule avo ile zemvu wa zandisa sijati holila embeu holi tiko hujaro mwabwe sha tifanyo kaya huntima la horumi ya angre halafu tijati ndi tita fumie ya zinyama na majaya titanganya ndio na koshinda ni waswili e daraja inu hahundana na mialimi isho ya humruhusu ya jadihishe maarifa harumazi hazizinu za heledima. Akayat parufanya formasio mumondi anipeha mguna mbariki ndina mzema jomba alafu uantongeza tipasai za ferizinu sha mimi njasoma ndogo za ki lugha ya kifaransa au kiarabu sha hikma huyo ni namna huo waniona ono kaya emoto hii jokiri karibu na formasio ibati ya himhele amwalite ndarume formasio alhamdulillah tishinditi tisomo umwalo tomati na wala anule lazembe uza zamarindi ritahari juwe ikaha paruta hamsaada usoni mwa serikali au kungumanyo katsatija tione namna ya mavuna yanu ya lawa iyo ni joko ntongezani njuhena bokayana ndwadanza ukaho mahalani liyo hunu unuma la lazimu ndwadanzi ukaho unuma lekao ngamwanu na bweranza mjusolebe ngatsiparsa ye ardhi wiyo zihazi zinu ngazimruhusuo yangalie misomo ya hoana ni namna na jila tize bahati yangu mtuta wanangu wa nchi haruma yezo ni nuraha wakati kwa wohu ujama ndabasa walo vakansi abu wohu mbunga rihabano jari jusu mnaabu wa hati wa klase mbaba hangu iba zabari wa nruwa giza unadi madini ya shahula wonze eka leo
ituma tingio inji vano avu wa Tanzania na bushini kwa noju unji vano. Ikahu nungio manki avu obligatuari wananyasi makomersa wende hula wende warengi. Shabano sisi rijota hukaya ngeladhimo sisi wandu ledima wilo libariki. Yemlimaji woi nguparo emashababi wa shughuli henezi hazi za dima. Simpaka hazi ya fundima. Ngam aminuke kale wo mzo uleleme shahu armale dima ngam aminuka na ngoju wa suwi. Hema daya hele dima ndo ya kawashe taarifa habari hema katianu no zarbakia no mushiriani mkamili shebar na majinje mazakhairi badzima ni ORTC na mfumo muema ndo rimushiri yao ni aksantu. ORTC, c'est la pub. ORTC, c'est la pub. Rejoignez la MEC Moroni pour bénéficier des solutions d'épargne et de crédit dédiées à toutes les couches de la population. Pour concrétiser vos plus belles idées, pour des services toujours plus innovants, pour améliorer...